Yes, umezungumza mambo mengi hapo, lakini hata umegusagusa kidogo mifumo. Tunataka pia tuweke wazi hapo kwenye mifumo ambayo mara nyingi pia inatumika na hizi timu. Hata Marumo wanapenda sana kutumia mfumo huu pia kwa nyumbani. Na kama itakupendeza mzee wa Data, tuambie pia mfumo huu unatumika na mwalimu pia anapenda kutumia mchezaji moja, mbili, tatu kuhakikisha kwamba mfumo huu unafiti na kupata matokeo. Alilivyo pia Yanga Afrika japokuwa watabiriki sana, lakini kama itakupendeza pia tuambie pia mwalimu akiwa ugenini Nabi anatumia mfumo gani na wachezaji wapi ambao wanapenda pia kuwatumia kulingana labda na mahitaji ya mechi husika. Karibu mzee wa Data tujuze. Hapana shaka. Ndio. Marumo Gallants wakiwa nyumbani. Tafanya rejea katika mechi mbili. Yes. Mara nyingi huwa wanatumia mfumo wa 4-4-2 na wamekuwa wakifanikiwa sana. Yanga hivi karibuni mwalimu Nabi amekuwa akinyumbulika sana. Kwa kawaida mfumo mama wa Yanga ni 4-2-3-1. Kwa watazamaji wako ninaposema 4 na maanisha walinzi wa 4. So doctor 2 maana yake kuna viungo wawili kutoka wanaowalinda walinzi wa 4. So doctor 3 ni viungo watatu wanaosaidia mashambulizi, yani viungo watatu wa ushambuliaji. Alafu moja ni mshambuliaji wa kati pale mmoja. Sawa eh? Lakini kwa Marumo ninaposema 4-4-2 maana yake ni walinzi wa 4, viungo wa 4, alafu na washambuliaji wawili. Si ndio? Sasa lakini Nabi amekuwa akinyumbulika hivi karibuni akicheza na timu aina ya Marumo Gallants. Kwa mfano kwa Mkapa aliwapatia vipi? Alipanga 4-4-1-1. Kwa maana kwamba walinzi wa 4, viungo wa 4, alafu washambuliaji wawili mmoja mmoja walikuwa wamekaa kiwima. Hawakukaa, ndio maana tunasema 4-4-1-1 badala ya kusema 4-4-2. Hapana. 2 maana yake watakapowashambuliaji wawili wanokuwa pamoja katika kushambulia. Lakini tunaposema 1-1 maana yake mmoja anakuwa mbele, mmoja kwa nyuma. Mfumo huu wa Yanga ambao uliwasaidia sana kwa Mkapa unatoa unafuu au ruhusa. Timu inashambulia kwa kiwango sawa cha 50% na kuzuia. Yaani wanaposhambulia wanaenda kwa idadi kubwa kwa sababu hii ya 4-4-1-1. Maana yake inawezesha hawa wanne wa mbele, yani kuna wanne walinzi. Sasa wanne wa mbele wanakuwa na uwezo wa kunyumbulika kwenda kushambulia pindi timu inaposhambulia, lakini pia hawa mabeki wa pembeni wanafanya hivyo. Kwa hiyo wanashambulia kwa idadi kubwa kuanzia watano, lakini wanaposhambuliwa mara moja hawa wanne wanarudi katika nafasi zao na viungo pia wanafanya hivyo. Wakati huo katika wale washambuliaji wawili waliojipanga hivi, mmoja anakuwa anarudi kudrop kuja kusaidia. Kwa hiyo faida yake ni kwamba timu inakuwa ina balance katika kushambulia na kuzuia. Na Nabi alifanya hivyo kwa Mkapa kwa sababu anawajua Marumo Gallants kama nilivyotoka kuhusia. Wao huwa wanakasi sana kwanza. Wanakuja. Halafu wanakuja tena. Wanapenda ile end to end, mshambuliane. Ndio. Hawaogopi, wana ujasiri. Hawapaki basi, wao wanashambulia. Ndio maana uliona takwimu zao nilizozitaja, si ndio? Ndio maana takwimu zao wao ndo wanaongoza kwa kupiga mashuti kwa wapinzani, wao ndo wanaongoza kupigiwa mashuti. Sasa Nabi aliwapiga break kwa mfumo huo. Matokeo yake mechi kwa Mkapa aliwapatia sana, akapiga mashuti 20, wao mechi nzima akapiga mashuti 8. Katika mashuti 20, 8 alilenga lango, wao katika mashuti 8, 4 alilenga lango. Mwisho wa siku Yanga ikashinda 2-2. Ijapokuwa possession kwa ujumla wale walikuwa na nyingi zaidi. Pasi zao nyingi ukajikuta wachezi katika maeneo hatarishi ya Yanga. Kwa kiufundi mfumo wa 4-4-1-1 Nabi ulimlipa sana kwa Mkapa. Sasa wakiwa nyumbani kwao kama walivyocheza kwa mamake kwa Mkapa pia walitumia mfumo huo. Isipokuwa tu rasilimali watu, nguvu kazi ile pale uwanjani ilibadilika kidogo ya Marumo Gallants. Ambayo naona kwenye uwanja wa Royal Buffalo King ambao ndio utatumika kwa mechi hii ambayo kwa saa za huku naamini itaanza saa 1 usiku. Kuna baadhi ya wachezaji wao watakuepo. Mfumo wao wa 4-4-2 unawezesha wao wanacheza kiujanja. Unaiona ni 4-4-2. Lakini cheza yao ina namna mbili. Kuna moja ya kuhakikisha walinzi wao wa 4 wanajipanga kama bakuli. Yaani wawili wanakopo kwa mbele kidogo ya kipa wao Washington Arubi. Alafu mmoja anakuepo kwa kulia kidogo havuki mstari, mwingine kwa kushoto kidogo havuki mstari. The rest, yani wachezaji wote waliobaki wanaenda mbele ya duara la uwanja katikati. Kwa mbele pale ndo ana concentrate. Average position, yani nafasi ya wastani kwa jumla. Kufanya hivi kumewapa matokeo dhidi ya Pyramids. Kule Misri walitoka 1-1. Ndio. Kwao wakashinda Marumo 1-2. Yes. Lakini wana mtindo mwingine pia. Kwa mfumo huu wa 4-4-2 huwa wanapotosha pia. Kwenye makaratasi unaona hivi, lakini kwenye kucheza wana mwingine ambao unawafanya wao wanakuwa kwenye kujipanga pale. Ni kwamba beki wa kulia anabaki mmoja peke yake, tena hawi kulia kabisa. Anaingia ndani kidogo kabla ya kuvuka mstari wa uwanja. Halafu winga wa kulia naye anakuwa mbele, lakini katika nusu ya uwanja mwingine anaingia kwa ndani kidogo. Ndiyo. Kwa hiyo huku corridor inakuwa pana zaidi. Katika ile mara mtego ile ya mwanzo nilokuelezea inatengeneza corridor huru kulia na kushoto. Ndiyo. Hii nyingine inafunga upande wa kushoto, inaacha upande wa kulia. Ndiyo. Sawa? Ambayo wanafanya mchezo huo unachezwa upande wa kushoto. Wakipata nafasi wanafanya switching, wanarudisha mpira huku ambako nyinyi sasa mnakopo mmejea upande mwingine. Ndiyo. Wanakufunga. Walipata mabao 2-0 dhidi ya USM Alger kwa mtindo huu. Okay. Wanawiba mpira wanaopiga. Nitafafanua zaidi. Lakini ni kwamba wachezaji sasa kama walivyotoka kuuliza. Natarajia kikosi chao kamili watakachoanza ni kama ifuatavyo. Golikipa Washington Arubi, mgongoni namba 36. Okay. Nadhani ndio atakayecheza kwa sababu hapo sasa ndio tunapata ile no bla bla. Kabisa. Hapo unasikia kwamba mtu amezungumza alafu anakuambia bwana pale yuko fulani, namba yake fulani, ana miaka kadhaa, nimechomekea hujataja miaka na itaka hiyo pia. Si data. Sawa. Si unasema nini? Next level. Poa, haina shida. Kuna uchambuzi na nikwambie tu kwamba watazamaji walikuwa wananisumbua kweli kweli kwenye simu. Basi wacha tunasubiri game imesalia siku moja na kwa ajili ya Data Sports atusikie kitu. Sasa wasikie bla bla. Tuendelee. Basi wacha Mwenyezi Mungu atupe heri tufanye kile anachokihitaji. Si ndio unasema no bla bla. Kipa Washington Arubi. Huyu bwana mgongoni namba 36. Okay. Umri mwaka huu katimiza miaka 38. Ndio. Mwaka huu anatimiza miaka 38. Mtu mzima huyo. Watajua watazamaji wako unapoambiwa mchezaji ana miaka 38. Na kwa kawaida miaka 30 ndio unaitwa mzee katika soka. Huyu ana miaka 38. Okay. Lakini pamoja na utuzime wake ndio kipa namba 2 katika hizi zilizofuzu nusu finali kwa kupiga pasi nyingi katika kombe la shirikisho. Namba 1 Mdaka Mishale. Ndio. Jigidiara wa Yanga. Yeye ndio kinara wa pasi. Namba 2 ni huyu bwana. Sawa. Ukitoka Washington Arubi ambaye naamini piga huo mwalimu Kel Dylan atamwanzisha. Namba 2 Mfom Velase. Ndio. Mgongoni namba 24. Sio nataka na namba ili watazamaji wako wanafuatilia. Ndio. Huyu bwana mwaka huu atimiza miaka 34. Ndio. Ni nahodha huwa. Kwa mfano katika mechi kwa Mkapa ndio alikuwa nahodha. Mzuri sana. Wa kupanda pamoja na umri wake miaka 34. Panda na kushuka. Beki wa kushoto sasa, beki 3. Kwa Mkapa alicheza Sibusiso Sibeko namba 28. Alikuwa ni kama makeshift back tunasema kwa sababu sio nafasi yake kiasili. Yeye ni winga tena upande wa kulia. Lakini alilazimika kucheza kule kwa sababu mwenye namba yake hakuwa fiti, hakuwa na utimamu wa kiafya. Tunazungumzia Lebohang Maboja. Mgongoni namba 5. Ndio atakayekaa huko kushoto. Umri miaka 31. Maboja huyo. Unazingatia umri nakutajia. Tumeanza 38 babu kisoka. Namba 2 Mfomvelase 34. Namba 3 Lebohang Maboja, namba 5 mgongoni, umri miaka 31. Ndio. Katikati natarajia wataanza wafuatao. Okay. Kwanza Ishmael Olivier Thore. Mgongoni namba 23. Umri mwaka huu anatimiza miaka 26. Ndio. Huyu ni miongoni mwa wachezaji vijana katika timu hii. Ana miaka 26. Ndio. Lakini hata kwa peke yake atakuwa na Sipho Gumede. Mgongoni namba 29. Okay. Yeye umri miaka 32. Gumede huyo miaka 32. Na gauge imesoma. Asipocheza yeye Gumede, meke michezo amekuwa akicheza. Asipocheza yeye kuna mwamba mwingine. Okay. Anaitwa Lehonolo Nonyane. Yeye mgongoni namba 18 kama akicheza. Umri wake miaka 36. Kometa zimekata. Upo. Mbele yao tunasema 4-4. Walizi wanne nimeshakamilisha. Ndio. Sasa katika wanne hawa wawili wanaopo katikati ni viungo. Hawa pacha kiuchezaji. Ndio. Hapa nazungumzia Celimpilo Ngema. Bwana malizia huyo. Celimpilo Ngema. Fundi haswa. Mgongoni namba 14. Huyu ndo akipangwa ndo mchezaji mdogo kuliko wote kwa timu ya Marumo Gallants. Ngema. kwa sababu ana miaka 25. Tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka huu. Miaka 25 ndio mdogo kuliko wote, Ndiyo. Yes. Huko si wanamzize miaka 20 sio. Huyu ndo mdogo kuliko wote na miaka 25 lakini September 12 mwaka huu anatimiza miaka 26. Birthday yake. Sawa? Huyo bado 26. Celimpilo Ngema. Pembeni yake Celimpilo Ngema, pacha wake ni Lucky Mohomi. Okay. Lucky Mohomi yeye umri wake ni miaka 33 mwaka huu. Ndio. Upo. Ndio. Halafu kulia matarajio atarudi mwamba huyu. Anaitwa Lesiba Nku, mgongoni namba 7. Ndio. Yeye kama akipangwa, huyu naye ni mdogo mwingine. Ana miaka 27. Okay. Yes. Sawa. Kushoto kuna winga anaitwa Katlego Otladisa. Yeye mgongoni namba 11. Ndio. Kama akipangwa, yeye ana miaka 26. Ndio. Kwa hiyo hapa wanne wamekamilika. Asipocheza Lesiba Nku ambaye katika mechi iliyopita hakucheza kwa sababu ya matatizo ya utimamu wa kiafya. Akacheza kuna mtu anaitwa Monde Mpambaniso. Monde Mpambaniso kama akipangwa yeye ana miaka 31, 32. Naye ni 30 plus huyu Monde Mpambaniso. Sawa. Hata hapa asipocheza Celimpilo Ngema kwa sababu mechi ya da hakucheza Celimpilo Ngema. Alicheza Edgar Dialo Manaka. Yeye akicheza ana miaka 34. Ana miaka 34 kama nani Mfomvelasi lakini Celimpilo Ngema akiwa fiti acheze huyu mtu mzima. Pale mbele sasa katika wale washambuliaji wawili wana mtu anaitwa Let's See Kwapeng. Let's See Kwapeng mgongoni namba 28. Ndio. Yeye ana miaka 31. Sawa? Ndio. Halafu striker mwamba kinara wa mabao kama alivyo Mayele ana mabao 5. Ndio. Anamfuatia Mayele kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani katika kombe la shirikisho. Hizo zote zilizofuzu nusu finali. Mayele unajua ndo kinara wa kupiga mashuti mengi. Mayele ni kinara wa kupiga mashuti yanayolenga lango. Kwa sababu anamfuatia kabla ya mechi ile kwa mfano alikuwa ameshapiga mashuti 27, yaliolenga lango alikuwa 15. Anamfuatia alikuwa huyu anaitwa Ranga Pinili Chivaviro. Yes. Kabla mechi na Yanga alishapiga mashuti 22, 13 yamelenga lango. Lakini siku ile dhidi ya Yanga alipiga mashuti 3, kwa hiyo aliongeza katika 22 yamekuwa 25. Yaliolenga lango yalikuwa 2, kwa hiyo kutoka 13 yakawa 15. Ndio. Sawa? Kwa hiyo 25 mashuti 15 yamelenga lango. Wakati Mayele alikuwa na 27, jumlisha 8 siku ile alipiga mashuti 8. Ndio. Yakawa mangapi hapo inakuwa 35. Lakini katika aliyopiga Mayele 8 yamelenga lango. Yale 4 unaenda kujumlisha 15 yaliolenga lango yanakuwa 19. Mwamba Mayele. Wote hawa huyu Maki alikuwa upande wa Marumo. Huyu ana mabao 5. Mabao 5 sawa na Mayele. Ndio wanaongoza katika chati ya wafungaji kwenye kombe la shirikisho mpaka sasa. Kwa hiyo hiki ndio kikosi chao. Nadhani kila mchezaji nimetaja namba yake. Yes. Labda ambaye nimemsahau nimekumbuka mwenyewe sijamtaja namba yake mgongoni. Huyu Lucky Mohomi. Mgongoni namba 17. Yes, hii ndio timu ambayo naamini itaanza. Yanga. Yanga nabi atabiriki. Yes. Kabisa. Unaweza ukapotea hivi ukaingia chaka. Na vyote vile, yani kana kwamba vile anaona watu wakiangalia hivi anaenda hivi. Na hizo chenga hizo. Chenga yake makusudi yake sio kuwapiga chenga nyinyi Data Sports. Ndio. Akawa siku hiyo amecheza save 7 na kuwafanya TP Mazembe waambulie hamna, waambulie patupo kafungwa 1-0. Lakini 3 kama unakumbuka siku alimpanga alianza na Kibwana Shamari, kulia alianza na Dickson Jobu, katikati alianza Ibra Baka pamoja na kapteni Bakari Nondo Mwamieto. Pale mbele alianza na Bangala na Aucho Pachai. Lakini pembeni huko aliwapanga Kisinda namba 29 mgongoni, Moloko namba 12 mgongoni. Hapa kuna mmoja namba 4, namba 8 mgongoni. Na maanisha Aucho pamoja na Bangala. Yes. Alafu pale mbele namba 10 mgongoni. Lakini katika kucheza pia alikuwa namba hiyo 10 na maanisha Aziz Ki, Stéphane Aziz Ki. Alafu namba 9 alicheza namba 9 nazungumzia Fiston Kalala Mayele. Yes. Sasa nabi katika siku hiyo si unaona 4-4-1-1 lakini kwenye kucheza naye alikuwa mjanja. Kuna wachezaji anajua Marumo watu wa kukimbia sana. Watu ambao katika kabla ya mechi dhidi ya Yanga walikuwa wamefunga mabao 14 wameruhusu 11. Mabao 5 aliyafunga kutokana na mipira ya kutenga. Lakini pia wana mabao wamefunga kwa counter attacks, mipira mashambulizi ya kustukiza. Siku ile alichofanya alienda kwa kabia hapa juu hapa. Walikosa pumzi kwa sababu alihakikisha si nimekwambia 4-4-1-1. hawa mawinga hawa, namaanisha Moloko, namaanisha na Kisinda. Yes. Hawa ndio waloenda kucheza nyuma ya Mayele. Ndio. Yaani kuna Mayele pale, nyuma yao kukawa wawili. Yaani katika average position, yes, nafasi ya wastani kwa ujumla ilikuwa Mayele, alafu Moloko, Kisinda wakawa nyuma ya Mayele. Sawa? Alafu nyuma yao sasa ndio unamkuta Stéphane Aziz Ki. Yes. Halafu hawa wote sasa walikuwa mbele pale katikati ya duara la uwanja katikati kulielekea lango la Marumo Gallants. Ndio ilikuwa ndo mpango nani mpangilio wao kwa wastani ulikuwa namna. Halafu huku kushoto huku si unaona kama kutupu, huku kulia kama kutupu katika kushambulia. Wa kushoto Kibwana Shamari aliruhusiwa, alikuwa amemove mbele kidogo ya mstari wakati wa uwanja kwa upande wa kushoto. Sawa? Ndio. Huku nyuma huku sasa huyu alikuwa anacheza beki mbili maana Dickson Jobu hakuwa anavuka mstari kwa wastani. Alikuwa yeye anakwenda karibu na mstari wa kati. Sawa? Halafu Ibra Baka na Mwamieto wanakaa kwa nyuma, yani mbele kidogo ya Diara, katika ulinzi yani wa mwisho alikuhakikisha hakuna madhara yote anakuja kwa nani kuwaletea Marumo Gallants. Mbele yao sasa ndio namkuta Aucho na Bangala. Baadaye kipindi cha pili alifanya mabadiliko, akamtoa Kibwana Shamari akamleta Romalisa Mtambala, akawatoa Kisinda, Bangala, Moloko, lakini alikuwa na nani mwingine alimtoa na Stéphane Aziz Ki. Yes. Sio, akaingiza Mzize, akaingiza Mudathir, ShuaBoy. In short alifanya mabadiliko wachezaji wanne ambao walikuja wakaimaliza kabisa nani wakamaliza kabisa Marumo Gallants, wakachukua utawala, mwisho wake wakapata ushindi waliostahili. Deservedly win. Ndio. Hatimaye 2-2. Kiufundi zaidi. Kwa hiyo naamini kwa mpangilio huu hakutakuwa na tofauti sana katika mechi hiyo kwa sababu Yanga hawastahili na hawapaswi kwenda kufunguka jumla kwa sababu tumeshasema matokeo ya aina nyingi yanaweza kawavusha. Na wao wanataka kuvuka. Sio sifa ya kuupiga mwingi. Sio sifa ya kushinda kwa mabao mengi. Michuano hii atoa mtoano nusu finali ili uweke utimize lengo lako la kwenda finali. Ni mtoano. Yanga wana option nyingi za kupata matokeo, naamini watacheza kimahesabu zaidi. Sitashangaa kama mwalimu Nabi akaendelea na mfumo ule wa 4-4-1-1 sababu ulimlipa vizuri. Kwa sababu Marumo Gallants walikabwa ko, hawakucheza vile walivyozoea kiasi kwamba mechi nzima striker wao Ranga Pinili Chivaviro alipiga mashuti mechi nzima matatu tu, mawili ndo alilenga lango. Alitoa pass 23. Lakini katika hizo 23 zilizofika ni 14. Okay. Nyingine zilikamatwa. Hakuchezewa faulo. Mechi nzima kachezewa faulo moja tu. Mechi nzima. Matokeo yake yeye ndo alicheza faulo 6 kwa jinsi alivyokamatwa. Wakaondoka patupu. Kumbuka mechi dhidi ya Pyramids katika robo finali waliocheza ugenini kule Cairo. Mwamba huyu alipiga mashuti 8. 4 on target. Okay. Alicheza faulo moja tu. Lakini hapa lakini kwa Mkapa frustration zile, kukatishwa tamaa na ulinzi imara wa kina Ibra Baka, Bakari Nondo Mwamieto, Dickson Jobu, Romalisa Mtambala na Kibwana Shamari kwa kutofautiana, lakini pamoja na kipa Jigidiara aliishia kucheza yeye faulo 6 wakati yeye ndo striker. Kumbuka michuano hii tangu ianze hatua ya makundi mpaka ilipofikia Ranga Pinieli Chivaviro ndo kinara wa faulo ndani ya Marumo Gallants, amecheza faulo 27. Katika faulo 27, 6 kazicheza katika mechi iliyopita kwa Mkapa, sawa sawa na 22.22%. Ndio. Kazicheza katika mechi hiyo tu moja jinsi alivyovurugwa. Mwisho wa siku Yanga akapata ushindi alostahili. Naamini katika mechi hii pia Nabi atakuwa very smart. Kama asipotumia mfumo huu basi anaweza kutumia mfumo alioanza kucheza kipindi cha kwanza dhidi ya Rivers United kule Nigeria. 3-5-2. Kisha baadaye akabadilika. Nabi atabiriki anaweza kaanza vyovyote lakini kadiri timu yake anayoingia maana analingia timu zaidi kuliko mchezaji mmoja mmoja. Ana uwezo wa kunyumbulika, tukashuhudia hata 4-4-2 kama alivyofanya kwa Rivers United kipindi cha pili. Yaani alianza na 3-5-2, kipindi cha pili akabadilikia, akaenda na 4-4-2. Akutumia mfumo wake na mama wa 4-2-3-1. Akicheza na Marumo Gallants kwa kujua tabia yao akaanza na 4-4-1-1, lakini wakati wakicheza nyakati tofauti wanabadilika, wanacheza 4-2-3-1, 4-3-3, 4-4-2 kwa kulingana na mwenendo wa mechi. Itakuwa mechi nzuri ambayo ni matumaini yangu kwamba mwisho wa siku Yanga atapata matokeo ambayo Watanzania wanayataka sana chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewaahidi bao moja milioni 10. Za Dar es Salaam ishachukua milioni 20. Milioni 20. Za huko serikali kaongeza nguvu zaidi. Sio tu hiyo bonus. Mawaziri wake, naibu waziri, mwana FA. Yes, yupo. Ameungana na mashabiki, si ndio? Na wamesupportiwa mashabiki. Kama Watanzania kama 56 hivi. Yes. Waziri mwenye dhamana yake. Hapa tunazungumzia Dr. Pindi Chana. Kawasindikiza mpaka ni Zimbabwe, sio Zimbabwe. Akabe bwana, mimi naishi hapa wananchi, kwa sababu ana majukumu mengine ya kitaifa, akitumai kwamba wanamletea matokeo chanya. Bila shaka ndicho atakachokifanya wakiwa katika ardhi ya Afrika Kusini, kwa Madiba, kwa Mzee Mandela. Okay. Yes. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Shukrani jazila. Asante sana. Hakika ni Ramadhani Mbwaduke huyo. Tumepata kusikia mengi kweli kweli kuelekea kunako mchezo wa Young Africans dhidi ya Marumo. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Young Africans alipata ushindi wa mabao 2-0. Hivyo shime kwa Young Africans, waimarishe ushindi wao huo, lakini pia waboreshe matokeo hayo yasije kutiliwa dosari, maana wa Tanzania tuna kiu kweli kweli ya kushuhudia klabu hiyo ikifika hatua ya finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.